Maumbile ya kila aliye hai, dalili za kihisia, dalili za kiakili, zinashuhudia kiukweli ya kwamba huu ulimwengu una muumbaji mwenye hekima, ambaye anastahiki kuabudiwa na anapaswa kuaminiwa. Na ana Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kinachotingishika na kila kilichotulizana ushahidi juu ya uwepo wake. Na juu ya kila kitu kuna alama ambayo inajulisha kwamba yeye Allah ni mmoja. Na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msingi wa misingi na ndiyo wajibu ulio mkubwa. Na hakika ameulizwa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, matendo gani ni bora? Akasema, kumwamini Allah. Na kunatimia kumwamini Allah kwa nguzo nne: kuamini uwepo wake subhanahu wa ta'ala, kuamini ulezi wake, kuamini uungu wake, kuamini majina yake na sifa zake. Basi uwepo wake ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika vitu ambavyo vipo wazi kabisa na katika mambo ambayo yamejidhihirisha kabisa, ambayo inajulishwa juu yake kwa maumbile na hisia na akili. Na kila kilichopo ulimwenguni ni chenye kushuhudia juu ya uwepo wake na juu ya jambo hilo. Amesema Allah aliyetukuka, am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqu as-samawati wal arda bal la yuqinun. Je, wao wameumbwa pasi na kitu chochote, au wao ndio waumbaji, au wao wameumba mbingu na ardhi, bali hawana yaqini. Na kunatimia kuamini ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuitakidi ya kwamba yeye ndiyo mola mlezi mwenye kuumba na mwenye kuruzuku. Yeye ana ufalme uliokamilika na yeye ndiyo anapangilia mambo. Hakuna kinachotingishika isipokuwa kwa idhini yake, wala hakuna kinachotulizana isipokuwa kwa amri yake. Qul man yarzuqukum minas samaa'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun. Sema, ewe Muhammad, ni nani anayewaruzuku kutoka mbinguni na ardhini? Au ni nani anayemiliki usikivu na uoni? Na ni nani atoaye hai kutoka maiti na anatoa maiti kutoka kwa aliye hai? Na nani anayepangilia mambo yote? Watasema, Allah. Basi kwa nini hamumwogopi kwa kumcha? Na muktadha wa kuamini uungu wa Allah, kuitakidi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, basi haipelekwi ibada yoyote isipokuwa kwake yeye, wala hakutarajiwi malipo na thawabu isipokuwa kutoka kwake. Amesema Allah aliyetukuka, Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema, ewe Muhammad, hakika ya sala zangu na ibada zangu na uhai wangu na kufa kwangu ni kwa ajili ya Allah, mola mlezi wa viumbe vyote, hana mshirika, na hayo ndiyo niliyoamrishwa, na mimi ni wa kwanza wa Waislamu. Ama kuamini majina ya Allah na sifa zake, huku kunalazimisha kumtakasa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aibu na kila mapungufu, na kuthibitisha yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyathibitisha juu ya nafsi yake katika kitabu chake au sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa sallam, miongoni mwa majina matukufu na sifa zilizokuwa bora, pasi na kupindisha maana wala kukanusha, na bila ya kuleta namna wala kufananisha. Amesema Allah aliyetukuka, walillahi al-asma'ul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi sayujzawna ma kanu ya'malun. Nana Allah majina mazuri, basi muombeni kupitia majina hayo, na waacheni wale ambao wanaharibu na kupotoa majina yake, hao watalipwa kwa yale waliokuwa wakiyatenda.